andu arongo no ti muriega andu agwitu muriega. Nataka kukaribisha deputy president wageni wake hapa Longonot, hapa dio kwetu. Mama yangu wako tu hapa juu kama 3 kilometers from here. Karibuni sana, na mkiwa na wakati mnaendaenda mpitie hapa mkule mukimo. Sasa mimi kuna kitu moja najua na naelewa, biashara zetu ndogo na kubwa zitakuwa mikononi mzuri tukichagua Hasara. Hasara ndiye anaelewa maneno ya biashara ya mtu wa chini na mtu wa juu. Kwa hivyo tuchague Hasara ili biashara zetu ziwe nini, sawa sawa. Kutoka hapo mlichague, mnajua natafuta kiti ya Senate, niende nimkaukirishe kule bunge, nilete ile pesa mingi hapa katika kaunti yetu ya Nakuru, nichunge mali yenu nikipatia governor ili mali yenu itumike vile inatakikana.